Karibu sana. This is BM Media 047. Yeah, mambo ni mengi, masaa ni machache. Tunazidi kwenda nayo. Kila uchao, tukizidi kwenda na maisha venye inatupeleka. Watching us live, or rather live from Kibra, Nairobi, to keep in location. Aya, this episode is episode that is going to inaenda kuangalia the life history. Yani manze God ametoaje msee. Life inapitina inakuanga ngori sana. Maisha huko nje si rahisi. Labda kuna mtu kuna story mtu akisikia inamjenga, alafu kuna story mtu akisikia inambadilisha na pia inaweza mweka kiwango kingine. Haswa kiroho. Tunasema hii ni sana sana inazingatia kiroho. Ninapoongea hapa niko nimetembelea ndugu Mkristo ambaye story yake inaweza kubadilisha wewe ambaye unanitazama ama yule mwingine, na ningependa kumpea nafasi ajitambulishe ndio tujue tunamuongelesha nani na ako wapi saa hii na Nairobi alikuja kufanya nini. Karibu sana. Asante. Kwa jina naitwa Peter Banyako. Nimekuja hii Nairobi kutafuta. Na hali ya kutafuta simi nataka na ufumilifu. Ndiyo nilikuja hapa kutafuta. Haswa hata kama ni tena nikakutana na wokovu. Ndiyo sasa nasukuma kurutumu ya Yesu tukaweze kusonga mbele. Ni kwa majina anaitwa Peter, ako Nairobi kikazi, na pia vile vile anazidi kusukuma na hili gurudumu la Yesu ama tuseme Ukristo. Na maisha yake alipoanza hakuwa Mkristo, lakini akasema njia ambayo unaweza survive katika hii dunia kama si wokovu hakuna njia ingine, na kuna mambo yanaweza tendeka tunasema lazima ya kufikisha kwa kona ndio kuje useme yenyewe Yesu yuko. Yani acha tuambie ni maneno, yani ni situation gani ilimfanya akasema yenyewe Mungu ndiye anaweza kila kitu. Acha tusikie ni sinikisho lipi mtu alikuja akakwambia Peter pata wokovu, ama wewe mwenyewe ulisema hizi hali nilizo si hali za kawaida, nisipomrudia Mungu maisha inakuwa magumu. Nyewe wokovu, Mungu analeta challenge ndio uokoke. Na bila challenge yote Mungu kuletea, ndio maana hata Yesu aliambia mtu akasema ni vigumu sana tajiri kuona ufalme wa mbinguni, na ni rahisi sana hata ngamia kupita katikati ya tundu ya shindano. Sasa ni lazima upate ugumu kwanza ndio sasa ujue Mungu ako. Si rahisi vile. Alafu sasa wacha tuone maisha. Tunakuanga na maisha aina mbili. Maisha uliokuwa ukiishi kabla hujamjua Yesu, na maisha ambayo unaishi kama umemjua Yesu. Hizo maisha ni mbili. Kulingana na wewe kama Mkristo Peter, maisha ambayo ulimjua kabla hujamjua Yesu na baada umemjua Yesu, ni maisha yepi? Hebu kwanza tupe kisa kidogo, ama tueleze ni changamoto zipi ulipitia kabla hujamjua Yesu. Ni maisha ngumu. Usipomjua Yesu, mimi wakati nilikuwa, by the way, hata nikirudi nyuma kidogo, niliokoka nikiwa mdogo. Lakini wakati nilikuja nikajua maisha ni nini, na nikarudi nyuma. Na ndipo nilienda kupata tena sasa kujua shida ni nini. Shida niliona wakati nilirudi nyuma. Wakati nilianguka, nikatoka kwa wokovu, hapo ndio niliona shida sasa. Labda mtazamaji, msikilizaji wetu anatutazama, anataka kusema ni shida gani Peter alikuwa mwokovu,
Peter akarudi nyuma na anatuambia alipitia changamoto. Kama unaweza sema tu ni changamoto moja ama mbili, yani ulizosema kutoka kwa uwepo wa Mungu ukarudi nyuma, zilikuwa zilikuzidia sana mpaka ukasema wacha sasa nifanye nimrudie Mungu tena . Changamoto mingi, lakini sasa nitaeleza moja ama mbili, sababu changamoto moja ambayo ilifanya pia mimi nikaona hii nisiporudi kwa Mungu nitaona shida. Kitu cha kwanza, kazi kupata ni shida. Uwezi ukapata kazi. Kwangu ilinishinda. Na kile kitu ambacho kilifanya mimi nikarudi nyuma, nilifikiria mbona huyu hajaokoka na ako kazi ako vizuri, na tamaa. Sasa sana sana mimi nimesaliwa kwa babangu ni mlevi, hivyo sasa ni kama ako kaspiriti kalinifuata kakanifuta kaniotisha nyuma. Sasa nikakuku Nairobi nayo kazi ipatikani. Sasa ile kitu ilifanya nikasema ni heri nirudi kwa Mungu. Tuko na siku nilipata kazi hapa hili. Hapa Nairobi, nyuma ya Nyayo. Sasa hapo mahali nilikuja nikapata kazi hapo kufanya. Mimi nafanya kazi ya welding. Kidogo tu nikapata kazi ndio hiyo. Nikafanya. Baadaye mashini ilipuka tu ikashika moto. Mara ya kwanza wakatengeneza, wakaleta sasa kubwa. Tena ya pili ikalipuka. Hapo ndio niliona hapo inastahili Mungu ndiye anaingilia kati. Mwanadamu hawezi. Lakini changamoto ingine ya pili, kati sasa nikasema niende nyumbani sasa kwetu pale nimesaliwa, ndio niliona moto. Sasa ni kama unakimbia shida na unaingia kwa shida kubwa zaidi kabisa. Naingia kwa shida, unatoka hapo unafikiria sasa unakimbia shida, na kumbe ndio sasa unaenda kwa shida. Sasa niling'ang'ana huko, watu nao wako tu nawapendwa. Isiwe siku moja ukue juu na uteremuke. Wakati unakuwa juu, mtu anakuangalia tu. Ile siku utateremuka, ndio sasa utaona moto. Sasa hao watu wataanza kukuchekelea. Sasa wanaanza kukuchekelea, wewe ulikuwa unazo natembea vile ulikuwa unatembea. Na si ati sasa wanatembea mbele yako sababu hauna chochote. Uko chini kabisa. Pendwa, niliona kweli ni heri wokovu. Ni heri wokovu. Hakuna pale unaweza lilia. Utalilia nani? Ni heri ukiwa mwokovu, utalilia Mungu. Kabisa, kweli. Hapo ndio niliamua nikasema ni heri niokoke, nitoke kwa dunia, niende nimshike Yesu. Hakika Yesu wakati nilimshika amebadilisha maisha yangu. Sasa ulipokuwa, changamoto zaidi ambayo ulikumbana nayo ni mikosi, mashini unanunua, mashini wananunua, mashini ingine inaharibika. Unaenda kazi haipatikani. Hakuna kabisa. Sasa ukasema ukarudi nyumbani sasa. Ndio sasa kukakuwa hali si hali tena. Ngumu sana. Ukajipata katika maisha ambayo au kufurahia. Si kufurahia. Wewe mwenyewe, sindio? Ukarudi ukasema wacha nirudi tena Nairobi, na ulipokuja ulikuwa bado hujaokoka, ulikuwa bado umesema sasa nikirudi Nairobi mara ya pili narudi kama ninarudi kama nimemjua Yesu, kwa sababu umesema changamoto zilikuwa bado hujarudi kule, lakini imekubidi hadi kusurvive Nairobi ikakuwa ngumu. Ukasema wacha nifanye nini, nirudi nyumbani. Labda kule naweza lima muhogo ama naweza enda kwa shamba nikachuna hindi la mtu nikala. Sasa huko kila kitu ni kununua. Uliporudi ulikuwa umeokoka? Hapo sasa niliokoka nikiwa nyumbani. Niliokoka nikiwa nyumbani. Na wakati ilikuwa vigumu kuokoka.
ilikuwa ngumu sana. Hujawahi enda kanisa. Ulikuwa unaenda kanisa miaka kama 10 huko nyuma. Kwa saa hii hujawahi kanyaga kanisa. Watu walikuwa wanakuona tu unapita kanisani. Ili nichukua ngumu sana. Kidogo, hali ilikuwa ngumu sana, sindio? Yaani ulisema haukuwa unakaribia, ukiona watu wanaingia kanisani, unapita zako. Na sasa kuna mtu labda anasema, mimi nimekosa sana, kama ni sahi generation ya sahi, unasema mtu amechana mogoka sana paka akiona wa Kristo anaogopa. Yaani ni experience gani ama ni ulijipata aje kanisani? Ulitumia mbinu gani ukajipata kanisani ukasema wacha mimi nimekumkubali Yesu? Hapo mahali kwanza nilitangulia nikapata ndoto. Kupitia kwa ndoto? Nilipata ndoto kwanza. Hii ndoto ilikuwa challenge sana. Kuna mzee huko kwetu na ni Patri wa Anglican Church, ndiye alikuwa alitukuta, tulikuwa kwa mto katika hiyo ndoto, tulikuwa kwa mto. Sasa alikuwa ananiforce niweze kupanda, nitoke kwa mto nipande juu. Na sasa mimi nikijaribu kupanda naanguka. Nikijaribu kupanda naanguka. Na ananichapa vipoko sana. Sasa baadaye anasema wewe umekataa kupanda hapa kwa nini? Kama wewe unakataa kupanda hapa mahali, basi wewe hii maisha wewe sasa mbona unalia? Hii maisha iko sawa? Sasa kwa hiyo ndoto tu ananiletea walevi, watu wenye hawana mwelekeo, ndio sasa ananifananisha nao. Kwa ndoto tu nasikia mbaya, nataka kupanda hapa mahali, nitapanda aje? Lakini imeshindikana. Imeshindikana, nilikuwa napanda naanguka. Napanda naanguka. Na yeye ananichapa viboko. ukweli kabisa, ndio sasa nikakuja nikakaa chini asubuhi. Sasa nikaanza kufikiria hiyo ndoto. Inamaanisha nini? Sasa nikifikiria kile kitu natamani, jumai huku maisha imenishinda. Kwanza ilikuwa njia mbili nilikuwa nayo, cha turuti nyuma kidogo. Njia zilikuwa mbili, nilikuwa nataka niende nitafute hata mganga mmoja tu anisaidie. Lakini pesa haikupatikana. Kitu ya free ndio ilikuwa hiyo sasa. ulifikia mahali wacha nitafute waganga wa duniani. Na ule mganga wa duniani alihitaji kiwango cha pesa ngapi? Huyo mganga sikuamaliza nikaenda. Tuko na mtu alikuwa anastahili niende na akasema tutafute pesa. Na mimi nikasema sasa wacha nitafute pesa kwa ukulima. Kwenda sasa tunaenda town, naenda sasa town kununua mbegu nipande, nilianguka na pikipiki. Hata sijui yule mtu kama mwenye nilikuwa nimebeba alikufa ama ako sijajua, lakini nilianguka, watu wenye nilibeba walikuwa waliumia. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimevuta bangi, hata bangi iliniambia niko mzima tu na si kuumia sana. Nilikuwa yani sasa umesema haukumfikia mganga. Sikumfikia. Mlikuwa kwa zile harakati ya kwenda. Lakini ukapata vitu zilitendeka kwa njia zenye hazikuwa zinaeleweka. Pikipiki ndio hiyo ukapata ajali. Tena vile vile umepata ajali lakini wewe mwenyewe uko kama mtu hakuna kitu umeumia. Hakuna kitu umeumia. Makoti ndio iliumia kidogo. Ukatibiwa kisha ikapona. Ukatibiwa alafu ikapona. Sasa wakati ilipona na nikasema sasa hii story ya uganga kando, sasa ni Yesu. Ni Yesu. Ndio hapo nyuma tulikuwa tunajaribu kuona ulifikaje kwa Yesu, si ndio? Ndio maana ulikuwa mnasema hata ukiona kanisa mahali watu au kwa mna tangamana nao. Watu ambao ulikuwa ukiwaona, unasema sasa hawa wanalianga Yesu wataenda wapi? Sasa unataka kuingia kule. Ule mtu mwenye alikuwa ametoroka kwa tunasema kwa uwepo wa Mungu. Ameenda amefanya vitu zake, sasa anataka kurudi mara ya pili. Unaona mali unarudi kule, kila mtu anakuju
kila mtu anakujua, kila mtu anatambua huyu maisha yake ni hivi, kila mtu anajua huyu alikuwa anakaa hivi. Na sasa katika ile harakati ndio sasa useme wacha niingie kwa kanisa. Kuna mtu alikusinikisha ama uliamuka Jumapili tu ya kwanza na ukajipata uko ndani ya kanisa? Hapana. Wakati niliota hiyo ndoto ndio ilinisukuma. Sasa nikaanza kuifikiria sasa, nikaanza kufikiria nitakuwaje. Sasa wakati nikaanza kuwa mlekevu nistaki. Lakini wakati ile kitu nilikuwa ninaenda kunywa pombe mahali penye nilikuwa nakunywa, umbwa yenye ilikuwa pale kwa pombe ikaniuma. Umbwa ya mwenye pombe ikaniuma. Sasa wakati iliniuma na nikasema damu ilitoka black. Ya kutisha. Ilitoka black. Na wale wenye walikuwa ndani, wale wenzangu walikuwa, mimi nacheka sababu nilikuwa tayari nimepata kwa ndoto. Tayari nilikuwa najua chenye kinaendelea. Na nilikuwa najua chenye kinaendelea, lakini sasa nilikuwa nacheka. Na watu walikuwa wanafikiria, wenye walikuwa kwa hiyo pombe walikuwa wanafikiria mimi labda niko wazimu ama sijui nini. Mimi nilikuwa nacheka tu. Mwenye pombe akanipatia pesa ati niende kwa hospitali. Mimi hiyo pesa tena nikanunua pombe nikakunywa. Nikamwaka hapo. Ati sasa ndio first aid. Nikamwaka hapo. As. Nikaamuka. Tuko na sister yangu kwa hospitali huko, nikaenda akanipika shindano. Sasa wakati nilikuwa nikakaa hivyo hiyo mkuu ikakuwa kama inapona. Tena nikaota ndoto ya pili. Ikaniambia mtu sasa huyu mzee nikiwa kwa shida yeye ndio huwa anakuja kwangu sana. Na niliuliza baba, nikauliza mzee, huyu mtu mwenye anakuja kwangu huyu ni nani? Nikiwa kwa shida ananipatia direction. Na nikifuata direction yake inakuanga ya ukweli kabisa. Nani alikuwa hivi? Hata babangu pia amshikanishi vizuri. Amuelewi ni nani. Lakini nikafikiria kama mashangazi wangekuwa jundi waliona babu, labda wangeniambia ni fulani. Sasa huyo mzee akakuja akaniambia, kaniambia ananiita jina ya nyumbani. Kaniambia, bwana, sasa hapa ona umbwa ndio imekuma. Na usipookoka hii mguu inaenda kuoza, wanaenda kukata. Asubuhi niliamuka mkuu imefura. Nikashindwa. Sasa ndio kitu ilinipa wasiwasi. Kasema nisipookoka mimi kwisha. Pendwa, hata mkiangalia picha yangu ya huduma juzi kwa nimepika picha kwa hiyo wakati. Mkiangalia picha yangu ya huduma namba. Zile ID zenye tulikuwa tunapika zile za huduma. Ilikuwa inaitwa huduma. Huduma zile za Uhuru ambayo alikuwa amesema huduma namba. Huduma namba. Hiyo picha ukiiona unaweza shangaa, si mimi. Yesu usafisha. Sasa hiyo wakati nikafikiria nitaendaje kanisani niokoke. Sasa nikirudi nyuma sina vile naweza jificha. Mguu imefura. Sina vile nitaenda. Sasa ninafikiria ni jando ni ile tu. By the way, mi wokovu wangu Mungu ndiye alinisukuma. Si mwanadamu alinisukuma, wokovu wangu ni Mungu mwenyewe. Wakati nilikuja sasa nikaona, nikafikiria, nikasema nitaendaje. Nikachukua kifyekeo slasher. Nikaenda kanisani. Kaanza kufyeka. Sasa badri ilikuwa Anglican Church. Sasa badri alikuwa ananiona. Huyo mtu ametoka wapi? Jua tu hakuwa ananijua. Yule padri alikuwa mgeni. Alikuwa mgeni, padri huwa anachona patilishwa. Anijui. Sasa wenye wananijua pia wanashangaa huyu mtu ameamua nini kufyeka kanisani. Na mtu mwenye hata akujange kanisani alikataa muda mrefu. Nikakuja nikafyeka, nikachukua watoto kadhaa.
mm-hmm. kwa heri ya twende tufike kanisani. Juu mimi tukaenda nao watoto wawili watatu. Mm-hmm. Hiyo siku ambaye niliona mtoto mama ya huyo mtoto alikuja nyumbani. Microphone songesha hapo kidogo. Wakati alikuja nyumbani mm-hmm. akaanza mimi nafundisha mtoto wake kufuta bangi sijui nini. Ya, nikasema mimi nilikuwa nimepeleka tu watoto wafike kanisani. Mimi sina maneno. Hivyo wajui nataka kutengeneza uhusiano wangu urudi kule. Nurudi hapo natengeneza uhusiano na kanisa. Ili hata wasinichukue kama pati wasinichukue kama mgeni. Ndio kitu nilikuwa natafuta. Nisiende pale kama mgeni. Ndio nilijaribu nikasema wacha niende nilifika wiki moja. Lakini ilikuwa Jumatatu nikaenda huko. Niende niokoke nikapata pati ya yuko. Jumatatu ama Jumapili sasa. Nilianza Jumatatu kufyeka. Kufanya hizi manual work. Sasa hilo yaza Jumapili yenye ilifuata sasa tunaenda huko nilipata pati ya yuko. Nasema pati kama hayuko au walimu hawezi wa siokoke. Nikakata. Nikawadharau. Ulikuwa unataka unaokoka lakini ni padri ndiye anakuambia uokoke. Peke yake. Huyu mtu kutoka TV evangelism ama kanisa hapana. Roho yangu ikutaka. Ilitaka tu nikisimama kwa madhabahu padri yawe hapo. Kwa lugha ama kwa kanisa kianglikana anaitwa padri. Mm. Pia vile vile kanisa zingine wanaita bishops, ndio? Mm-hmm. Mm. Padri sasa kwa nini kwa makanisa zingine kanisa sasa sina anaitwa pastor. Oh. Sasa ukasema lazima awe ndio ufanye nini? Uokoke. Ulifikaje ukajipata kwa madhabahu ukaokoka sasa ndio tuone maisha baada ya wokovu yalikuaje? Wakati nilifika pale, wakati nilienda nikakaa. Na hakuna mtu aliniuliza umekuja nini. Tuko tu na mtu mmoja alisema, bwana umefanya mzuri. Umefanya mzuri. Karibu. Tuko na wenye walinisalamia sababu wakati nilikuwa nimeokoka kitambo nikiwa mtoto. Mm-hmm. Ni kama Mungu alikuwa amenipa kipawa. Ni kama nilikuwa naomba, sasa walifurahia sana nikiingia nikirudi hapo. Ukona. Nimerudi kanisani. Yeah. Walifurahia. Hiyo siku nikaenda nyumbani. Jumatatu ambayo nilienda kufyeka nikapata watoto wameleta watoto wa shule wamefyeka yote. Mm. Sasa sitafyeka tena. Sijui wameenda wameambia walimu. Tuko na watu wanatoka huko wanafyeka ni kama walevi wanakuja kufyeka. Sijui waliongea nini ndio wale wakaleta watoto wa shule wakafyeka sasa. Nilienda hiyo Jumatatu pale niliachia walifyeka. Kuko kusafi sasa. Sasa nikasema sasa hiyo kazi ni kama nimemaliza. Nikaachana nayo. Sasa nikaanza juu mimi siku moja ilikuwa Wednesday. Nikaenda kwa hiyo kanisa. Ilikuwa saa 10 hivi. Kaenda nikaomba nikasema nikaambia Mungu hii maisha nimechoka. Sitaki tena. Maisha ya pombe, maisha ya ulevi, maisha ya uuni nimechoka. Sitaki. Nisaidie. Kika kweli ndio Mungu akaniambia. Mungu ndio akakubali. Na alikuwa ameshakubali. Mm. Sababu vitu zenye nilikuwa naona alikuwa ameshakubali. Sasa wakati hiyo ni wakati sasa ndio niende kanisa. Jenye kilipeleka nyumbani kanisani, mguu ilikuwa imefura sasa. Bali umbwa iliniuma pale. Imefura sasa. Imefura hata mama angu alikuwa na wasiwasi mguu. Leta shida. Sasa nikifikiria kwa ndoto aliniambia usipookoka hii mguu atakata. Na sasa hiyo mguu ilikuwa imefura. Na ulikuwa unasema ni nani alikuwa anakutokea kwa ndoto? Ni mtu alikuwa ashaaga kitambo ama bado alikuwa ako hai lakini yani mwenye alikuwa anakutokea kwa ndoto ukiwa na shida na anakujaribu kukupea suluhisho? Najua hapo hivyo nimeongea kweli watu wawili.
Mm-hmm. Tuko na mwenye alikuwa ananichapa viboko nikipanda hiyo mlima, huyo ako hai. Huyo ni padri. Ni padri yako sahi. Mm-hmm. Eh, sasa, hata kwa area ukiuliza mtu mwenye ameokoka watakwambia huyo ananga maneno. Huyu wa pili naye ni mzee hivi, mimi sijawahi muona. Ni mzee, nywele yake inakuanga nywele iko white kabisa. Alafu akinielezea huwa anakaa kwa kiti chenye cha babangu alikuwa anakalia kitambo. Hiyo kiti ya kwa mna mtu mwenye alikuwa anakalia. Ngawa saa ya metengeneza ile ya kisasa, lakini ile ya kitambo ilikuwa anga ya, ilikuwa inaitwa ya makaka. Sile ilikuwa kubwa. Lakini akikuja na kuanga nimekaa kwa hiyo kiti. Na amenikujia sasa tangu nifike hivi, amenikujia mara tatu. Akinipatia tu solution. Niambia hapo hivi ukienda, hauna bahati. Na nikipatilisha nitoke kwa hiyo njia na faulu. Mimi simjui, ndio niliuliza mzee nikampatia nini vile yako, pia yeye amjui. Sasa sijui alikufa, sijui ni malaika, mimi simjui. Huyu mtu alikuwa anakutokea, huenda kama ni malaika, huenda kama ni mtu alikufa kitambo, lakini hakuwa anakutokea kwa mabaya. Akitoka anakupea suluhisho, si ndio? Hiyo tumetueleza alitokea akasema usiporudi kwa madabao hii mguu anakata. Aya, ukarudi kwa madabao, sasa tukuje ukarudi nyumbani tena, si ndio? Hii tu yenye nimerudi kwa madabao ni juzi sasa. Hii yenye nimerudi tu. Sasa ndio nataka kusema tutoke nyumbani tukuje town. Tumetoka town tukaenda nyumbani, kama umesha umetafuta kazi imekosekana, hali zikakuwa si hali, changamoto zikakuwa nyingi, ukasema wacha mimi nirudi nyumbani. Uliporudi nyumbani uka backslide, ukarudi nyuma, sasa ukarudi kwa madabao ndo anguka, niliangukia tu hapa. Sasa ndio hiyo time ukarudi nyumbani, si ndio? Haya, ulipofika nyumbani ikakuwa ni hali ngumu sana. Sasa ukafanyaje? Ukaamua kuokoka, si ndio? Hebu tueleze kidogo juu pia naona muda umetupa kisogo. Wacha na kupea utueleze kidogo sasa maisha baada kumkubali Yesu yalikuwa vipi kufika saa hii. Na yule mtu ambaye ameona ni ugumu sana kusema maisha ya wokovu kwake yanakaa magumu, ama maisha ya wokovu kwake anaona hayana faida. Kwako kama Peter umezidi kutuelezea hali zako mbili, ukiwa ndani ya Kristo na ukiwa nje ya Kristo. Haya, tueleze sasa ukiwa ndani ya Kristo, ni mazuri yepi yako katika wokovu? Okay. Najua wakati ni wokovu ni kitu yenye ya maana sana. Na Yesu utenda. Ukimkubali anatenda. Na hakika kweli wakati mimi nilimpokea Yesu, niliamua kuja Nairobi. Hata sikumaliza muda mrefu. Wakati tu hiyo Jumapili wakati ilifika na wanikaenda, sijui kuangilikana inakuanga ati sijui siku ya Pentekoste. Wanatandikanga vitambaa za redi huko mbele. Ndio ilikuwa hiyo siku sasa. Nikaenda nikapata sasa hapo bipati ya kondani. Nikatuma jamaa mmoja akamwambia waya, ambia padri nataka tuko na mtu anataka kuokoka. Alienda mbio sana. Na padri wakati alisimama kwa matangazo, ndipo tu alisimama kuniita mimi kuokoka. Na wakati alisimama, ndipo tu tena alisimama tu ndio alihubiri tu. Hakuna kitu kingine yenye alifanya. Hakuna, hata niliona hiyo siku ilikuwa tofauti, ni kama ilikuwa siku yangu. So wakati nilimaliza kuokoka, nikawa kiumbe kipya. Tamaa ya pombe ikasonga mbali. Tamaa ya bangi ikasonga mbali. Pendwa kusema tu bangi. Tumekokota. Lakini acha Yesu aite Yesu. Cha Mungu aitwe Mungu. Tumeivuta. Lakini acha Mungu aitwe Mungu. Mungu patilisha.
Kati nilimaliza hivyo nika pesa ilipatikana kimchezo, tena pesa ilitoka sijui ilitoka pesa ilipatikana kwa muda tu kidogo, nikakuja hapa Nairobi. Hapa Nairobi ni kazi yenye ile kampuni yenye mashini ilikataa, ndio tena nilirudi nikafanya hapo kazi tena. Nilirudi hapo nikafanya hapo kazi, nikamaliza hiyo nyumba. Ilikuwa bado tu imezuri. Ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa. Ndio ilipaki tu hapo. Tena nikaipata, nikamalizia. Paka watu wakashangaa, kwa nini mashini ilikuwa inaungua? Wewe ulienda kwa mganga mgani? Mimi nikamwambia hapana, ni Yesu. Watu walikuwa wananiuliza hivyo ndani. Kwa nini hiyo mashini mara pili? Alijaribu mganga wa dunia kufika kule. Lakini kuna mganga mmoja. Huyo mganga ni Yesu Kristo. Ni story ya kututia moyo, na pia inazidi kutupea wale watu ambao tumeona tumetoka nje ya Yesu Kristo. Wapendwa, ukirudi kuna uzima, kuna uzuri. Mashini kagwama, akaenda maishi kamuchapa, akasema wacha nirudi. Kurudi mjengo ulipokuwa ukijengwa, bado ulimsubiri akuja amalizie. Unaangalia venye maneno yako. Maisha yalikuwa mazuri sana. Sasa kama umekuwa nasi hadi kwa huu muda, naomba subscribe, ama bado kuna story. Naona muda umenini, masaa ameenda sana. So labda kama tutakuwa na story nyingine, tutakuletea sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza, maisha jinsi yalivyokuwa. Na kama pia vile vile wewe ni mgeni katika hii channel, ambacho naweza kuomba click the subscribe button, then God bless you. See me as I see you then.